Asalamu alaikum, karibu na mapishi rahisi. Leo naonyesha jinsi ya kutengeneza dalgona coffee nyumbani. I hope utapenda hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, subscribe kwa kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya tukayopost katika channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili upeze kufaidika. Pia ni follow Instagram mapishi rahisi. Kutengeneza hii recipe unahitaji robo kikombe kahawa, robo kikombe sukari na robo kikombe maji. Piga vizuri na mashine yako ya kupiga keki mpaka ibadilike kala na iwe nzito. Kama hauna mashine, unaweza ukatumia mchapo. Itachukua kama dakika 7 ili upate uzito kama unavyoona kwenye video. Kwenye kikombe weka maziwa baridi. Alafu weka mchanganyiko wako wa kahawa juu yake. Kisha unaweza ukadekorate na kahawa kama ninavyofanya mimi kwenye video, lakini sio lazima. Na dalgona coffee yetu iko tayari. I hope umependa hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama umependa, usisahau kusubscribe channel yangu na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili upate kila recipe mpya nitakayopost. Pia like hii video, share na wenzako ili pia waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram mapishi rahisi. Asante kuangalia video yangu. Bye.